Bila shaka uko vizuri kabisa popote pale ambapo utakuwa unafuatilia Double Update. Naitwa Mr. Double J, karibu tena. Hii hapa ni ulimwengu wa siasa, na nikukumbushe tu kwamba siku ya jana kulikuwa na hafla, kulikuwa na event fulani ambayo ilikuwa ni ya kibinafsi kidogo, na miongoni mwa watu ambao walipata nafasi, walipata mwaliko ni pamoja na aliyekuwa naibu wa Raila Odinga katika uchaguzi wa mwaka 2022, na mzungumzia Martha Karua, na kuna mengi ambayo yaliendelea. Nadhani ilikuwa ni event ambayo ilikuwa inahusu, nadhani ni kampuni fulani ambayo inajulikana kama Frederick Nauman Foundation. Nadhani hii ni bodi ambayo ina uhusiana na issues za law na vitu kama hivyo, and of course tunamfahamu Martha Karua ni miongoni mwa watu ambao tunawaita senior counsel. Kwa hiyo alikuwa na kila sababu ya kuhudhuria licha ya kuwa hao ni marafiki zake. Lakini issue kubwa ambayo alizungumzia Martha Karua ni issue ya mwaka 2027. Of course ina sound mapema kabisa, lakini kwenye siasa sidhani kama ni mapema. Kuna watu ambao tayari wameshaanza kujipanga kwa ajili ya mwaka 2027. Sasa Martha Karua anazungumza na ikawa anasema kwamba unajua yeye kutokana na kwamba hakupata nafasi kuwa naibu wa Raila Odinga kwenye uchaguzi ambao umepita, haionyeshi kwamba hawezi akaendea keki kubwa ambayo ni kiti cha rais mwaka 2027. Na nasema kwamba inabidi watu wamfuatilie vizuri, hasa watu ambao labda atakuwa na kibizana nao. And of course hapa tutakuwa tunamzungumzia William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua kwa term nyingine ya pili. Kwanza kabisa nianze kukuuliza mtazamaji wangu kwamba unahisi ni kitu kipi ambacho kitatokea mwaka 2027, na kwa upande wako unadhani Martha Karua na nafasi kubwa ya kushindana na William Samoei Ruto pamoja na Rigathi Gachagua, au ndo itakuwa vigumu kabisa? Kwenye video hii hapa nataka tuangalie ni nafasi gani ambayo ako nayo of course Martha Karua, lakini pia vile vile confidence hii hapa anaitoa wapi ya kusema kwamba mimi mwaka 2027 nitakuwa miongoni mwa watu ambao watakuwa wanapigania kiti cha urais na haogopi chochote. Anyways, nadhani point yangu ya kwanza ni kwamba ni mtu ambaye ameshapata confidence kutoka kwa Raila Odinga. Of course unafahamu Raila Odinga na historia yake, ni miongoni mwa watu ambao kwenye uwanja wa siasa nadhani kuna vitu vingi sana atakuwa anavifahamu. Kwa hiyo unapopata nafasi ya kutembea naye, lakini sio kutembea naye peke yake, lakini yeye kukutrust kama naibu wake, unajua ni kitu kikubwa sana. Nadhani hiyo imempa confidence na kuhisi kama mwaka 2027 basi anaweza akakuwa miongoni mwa watu ambao watakuwa wanapigania kiti cha rais, lakini pia vile vile atakuwa miongoni mwa watu ambao watakuwa wanapambana na William Samoei Ruto, japokuwa watu wengi wamesema kwamba ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini pia nadhani alipata confidence nyingi zaidi kipindi cha campaign. Of course kuna sehemu nyingi sana ambazo alihudhuria au alienda, alifika, labda nyuma hakuwahi kufika. So nadhani kupitia Raila Odinga kuna sehemu nyingi sana ambazo alikuwa na access, na mwisho wa siku akapatana na watu tofauti tofauti ambao pia wana uzito wao. Unaona, so kuna vitu vingi sana ambavyo naweza nikasema kwamba kwa upande wake najua ameona akasema kwamba okay, inawezekana namna ambavyo walisema mwaka 2022. Lakini pia kwenye issue ya kukua na confidence, nadhani Raila amempa uzito tu namna ambavyo nilikuwa nimekuambia. Lakini pia ana historia nzito ya miongoni mwa wanawake ambao wana ujasiri. Nadhani ni watu ambao kuoga ni kitu ambacho wanaisikiliza tu. Yaani ni watu ambao wana ujasiri, lakini pia vile vile ukiangalia historia yake, kipindi cha Moi, yani kitu kama ni kibaya ni kibaya. Ni miongoni mwa watu ambao wana msimamo dhabiti kabisa. Wanawake unajua kwenye issue ya uongozi, of course tumekuwa tukiona wamekuwa ni watu ambao wanauoga sana, lakini kwake yeye imekuwa ni tofauti. Na nadhani ndo miongoni mwa vitu ambavyo aliangalia Raila Odinga na akahisi kwamba mwanamke kwa namna moja au nyingine basi kuna uwezekano. Lakini pia confidence ameipata kipindi cha nadhani mwaka 2022, uchaguzi wa mwaka 2022, kwa sababu pale
ndo hata rais mstaafu Uhuru Kenyatta alishawahi kusemaga kwamba Martha Karua ni miongoni mwa watu ambao wanaweza wakafanya kazi nzuri sana kama watapata nafasi. So I think pia kutoka kwa hawa ambao tayari walishakuwa viongozi, lakini pia vile vile wana uzito wao kwenye jamii, lakini pia vile vile experience yao kwenye serikali, nadhani wamempa nguvu zaidi kwa kumwambia kwamba ana uwezo. Nadhani hapo ndo anapata confidence zaidi ya kuendelea kujiamini na kusema kwamba mwaka 2027 basi nitakuwa miongoni mwa watu ambao nitakuwa napigania kiti cha rais. Lakini pia kitu kingine ambacho labda kitakuwa kinampea confidence ni pamoja na kuwa mwanamke pekee kufikia sasa hivi, so far tunaweza kusema kwamba ameonyesha labda dalili za kutamani kiti cha rais mwaka 2027. Unajua kwenye historia yetu ukiangalia vizuri mpaka tunafikia rais wa tano ni wanaume karibu wote ndio wamekuwa na tamaa, lakini pia wamekuwa kionyesha uwezo mkubwa wa kupata nafasi na vitu kama hivyo. So mwisho wa siku nadhani pia hiyo inampa confidence ya kusema kwamba basi watu inaonekana wanawake hawataki na vitu kama hivyo, au kama wanataka watakuwa wanaogopa, lakini kwa sababu mimi nina confidence, nimepitia moja mbili tatu, at least nimepata experience na vitu kama hivyo, basi nina uwezo pia wa kupigania kiti cha urais mwaka 2022. Lakini inatuleta kwenye nadhani subtopic nyingine kwenye topic hii hapa ya Martha Karua mwaka 2027. So hapa ndo tunakuja kwenye issue ya ita depend na vitu vingine. Yani kuna vitu vingi sana ambavyo vita depend kama of course kama atakuwa anapata hii nafasi. Of course hii hapa itakuwa ni mapambano kali sana. Unajua mtu ambaye atakuwa anapambana naye ni mkali sana. Of course tunamfahamu William Samoei Ruto. So mwisho wa siku lazima ajipange na kuna vitu vingine lazima vitokee ndio yeye awe na nafasi nzuri ya kushinda mwaka 2027. Moja, kama Ruto ata fail, of course kama hatafanikiwa kutimiza ahadi, lakini pia vile vile na namna ambavyo alisema, unaona, so nadhani hii hapa itampa nafasi nzuri sana ya kupigania nafasi ya urais mwaka 2027, kwa sababu wananchi hawatakubali hata kama atakuwa na mbinu ya kuiba. Of course watu wanasema hivyo, atakuwa na uzito wake, atakuwa na powers, atakuwa na control sehemu nyingi, na namna ambavyo sasa hivi ashajiwekea mazingira ya kucontrol sehemu tofauti tofauti kwenye CS, kwenye wapi, kwenye bunge, kwenye Senate na nini. Hata kama atakuwa na uwezo wa kuiba namna ambavyo wanasema, akifail ku deliver namna ambavyo alizungumza au kuweka zile promises zake ziwe true, basi itakuwa vigumu sana kwake labda watu kumwamini tena. Na ndio maana unakuta kwamba mtu ambaye ni next, of course kwa upande wa Raila Odinga ambaye ataingia, basi ndo kama atapata nafasi. Wacha tusubiri tuone itakuwaje, mtazamaji wangu. Lakini pia watu hawatamwamini William Samoei Ruto kama atakosa kufail, kwa sababu atakuwa ni kama muongo, unanielewa? Na ndio maana sometimes waga nasema too much promise ni mbaya sana. Unajua after na ni promise ambayo una promise ndio upate kitu fulani. Unajua ukishapata ile kitu fulani unakuja kugundua promise zangu kumbe haziwezekani. Na hapa unajua Ruto atakuwa na stress kweli kweli, na Martha Karua akianza kumpeleka speed atakuwa na stress, kwa sababu same time anataka kufanikisha promises zake, lakini same time anataka kutafuta ni namna gani atadeal na Martha Karua mwaka 2027. So unakuta kwamba issues ni nyingi sana hapa. So lakini pia itadepend na maamuzi ya Raila Odinga. Of course Mwenyezi Mungu bado amempa pumzi, anapumua na uhai na nini. So naamini mwaka 2027 atakuepo. So Raila Odinga itadepend na nani atachagua au nani atapendekeza, kwa sababu ni team bado. Tumeona hata juzi kati hapa Thanksgiving pale Safari Park Hotel na nini, wamekuwa pamoja. So itadepend na nani atapendekezwa kwanza, kwa sababu sasa hivi of course unafahamu ni Kalonzo Musyoka anapewa nafasi za kwanza, na iwapo Raila atakubali labda ni Kalonzo, itabidi atulie labda awe kama running mate, au kama atamchagua yeye Kalonzo awe running mate. Lakini ndo hivyo, nadhani Kalonzo ana nafasi kubwa kumshinda. So wacha tusubiri tuone, you never know, kwa siasa kuna issues nyingi sana. Lakini pia kumbuka issue ya mwaka 2027 sio ya mtu mmoja, ni ya watu wawili. Of course lazima washikane, hata kama ni yeye lazima atashikana na labda Kalonzo, na kama ni Kalonzo atashikana labda na Martha Karua. So wakishikana hivyo nadhani wanaweza kudeliver kabisa, kwa sababu ni viongozi ambao kidogo ukiangalia kichwa kwanza age yao ni nzuri kabisa, wana uwezo in terms of experience, lakini pia
wana mchango, Raila Amolo Odinga na mchango mkubwa kwao. So wanapata confidence, wanapata experience, wametembea naye. So at the end of the day, naamini kabisa bado ana nafasi nzuri ya kupambana na William Samoei Ruto mwaka 2027. So hapa ambaye ana stress zaidi ni William Samoei Ruto, kwa sababu kupambana both sides sio rahisi. Upambane kuweka kila kitu sawa, upambane kupigania tena kiti. So alafu pia hapa ina depend kama utadeliver ndo utapigania tena mwaka 2027, kwa sababu wananchi nao hawataki kujua kama uchumi sijui na nini. Mwisho siku tusubiri tuone kitu kipi ambacho kitatokea. So kwa upande wako, unahisi nani bora, Kalonzo au Martha Karua? Na iwapo watafanya kazi pamoja, mimi naamini kabisa watafanya kazi pamoja, unahisi kama wanaweza kumpa stress William Samoei Ruto iwapo hata weka promises ziwe true namna ambavyo walisema, au kwa upande wako ni kitu kipi ambacho unazungumza? Acha nikomee hapa mtazamaji, nipe maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini kikubwa zaidi ni subscribe. Na shukrani pia kwa wale ambao wanaendelea kunisupport. Nambari yangu nimeipin kwenye sehemu ya comments, kwa unaweza kacheza nayo nikapata support na tukaendelea vizuri kabisa. Naitwa Mr. Double J, tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.